Kandrata senkwana ito ya lero toko li liberengere ligore finance bile yue kochi ya wiki wabosiwe bunge AK Wocha ase moliki itoko nele ya sonyancha wato manjibune virengere libiaba na inchi kuruwa ase nsemo ya kenyanya ebinge biaba ni gobire mamincha asaba ndepo igoba tero nambali no kwegena finance bile ni nyare kwa bake koleta maunchulio ase nse ya Kenya Ngolo kubena adiobonyo usipawa Max ndu mwenye kakachi wa kenyanya mwenye biasara Na alikele ya finance bill ya 2024-2025 teringi ya sa mwananchi. Muna intuwa wananchi ingoja kuumia tole. Kwa mwana mwananchi na hacha umie sana. Chuu muna intuwa wanabiasara, doko ja kwenye ebe kumode nendense sana. Chuu, doko kwenye wa customers. Eliso neye, chuu everything ingoji komenta kere. Kere kendo kere uchi komenta, kwa mwana mwananchi tabu katibia sara chiko koraki. Ara chiko utugulie binte setuka. Inje bono ngo sabaiga. Ese era ite ito. Mwes era ite ito. Tu awa kete chukula. Na ande ndo guanjete. Ga kitakse se chikare ko chikomenta. Kwali guanja mochira ninse. Iga bono iga kuchi minsi waitiru mwana inchi. Nego chikomenta waitiru komoni mwana inchi. Ndo uji kakaraki. Komoni mwana inchi wero kule pi. Oso guanja kwanya. Na haba bunge. Mwanje mwete pili yu. Chasa malita nguru kwa libati nyangau. Ndo mwafanyi piyashara kwa kanyanya. Karoto kulgili finance pili ya 2024-2025. Tuwara li lingo cheru wa afekti. Umu anainchi asana na sana. Karoto kulgili liligo libne liyo mwagati ya karo ligo chikomenta. Ndo mwantu noro teke meto mwantu chwakali okuguru mwagati maambi. Utumega mna breakfast. Ngo cheru kutu afekti mwono. Karoto kulgili na wanya piyashara bago stoki mwagati mwono. Ngo chiri kwa wele stock ya debt stock ya kwera, demand and supply nchiri kwa chikomiti kumirana. Wako nyorangi demand yere nse kubwe supply. Nani ngo chiri kwa affect ya bantumuna wanyanchu wakali because, yake nteke karatuwa harikuligere litu wala tenga bottom up, tutainuluwa kutoka chini kuenda juu. Wana karukuligere nitura imoki kukuru nse kwa chikuru, yetu wapu kuli kukuru kukuru kwa chance. Igongo sabanga barai wa ituka mura nche yake nteke kiko ika asemole keyeli ngo, yake ratoko wanyomu wanainchi, Olense anyala kobo gwikerania maitachi aye. Era ise ito riri ari kuri chikuna de bottom up. Ari kunu abantu kurunse ko chigo. Bono de bottom up. Ere bottom town. Oto ire rense. Bono se finance period. Teri ya bottom up. E yaya. Chuwe ere bottom town. Oitira common mwana inchi. Tindo jina binde bimbi korak. Mwe common mwana inchi asinara ko korak. Ago kiune gende ose sinara ye finance period amokonye. Eye ya muitire kabisa.